Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Margaret mjane wa marehemu, kwa niaba ya wabunge wa Dar es Salaam, sisi wabunge wa Dar es Salaam tulipokea taarifa ya kuondokewa na mbunge mwenzetu Faustine kwa mshtuko mkubwa sana. Kama mnavyojua, Dr. Faustine alichaguliwa juzi tu tarehe 27 mwezi wa 10 2024 kwenye mkutano uliofanyika huko Congo Brazzaville. Alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika, na ilikuwa ni kwenye uchaguzi wenye mashindano makubwa sana, mahala ambapo kura 46 za mataifa ya Afrika, alipata kura 25 katika mataifa ya Afrika na akapata kuwa mshindi, akishinda dhidi ya wagombea wenzake wa Rwanda, Senegal na Niger. Na alitakiwa aanze kazi mwezi wa pili 2025. Sasa kwa nini Ndungulile hajaanza kazi? Kwa nini Mungu ameruhusu ashinde uchaguzi, achaguliwe na asianze kazi? Kuna umuhimu sana wa kupata tafsiri sahihi ya maisha ni nini na kwa nini tunaishi. Kwa nini tunaishi? Tunaishi ili tuje tufe? Kwa nini tunasoma? Tunasoma ili tuje tufe? Kwa nini tunafanya biashara? Tunafanya biashara ili tuje tufe? Kwa nini tunamiliki mali? Tunamiliki mali baadaye tuje tufe? Hii inanikumbusha msemo ambao sisi Waislamu husema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwamba sisi tu wako na kwako tutarudi tena. Msemo huo huo umesemwa na Wakristo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 36. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwako, vinaishi kwa uweza wako, na kwako vitarejea tena. Kwa sababu hiyo, iko sababu ya kupata tafsiri sahihi ya maisha ni nini. Mtu mmoja alisema, disaster is not to die, disaster is to be alive when others are dying and not knowing why you are alive. Maana yake janga si kifo, janga ni kuwa hai wakati wengine wanakufa na wewe hujui kwa nini uko hai. Ndugu zangu, kwa niaba ya wabunge wa Dar es Salaam, tunatoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatoa pole pia kwa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, lakini pia tunatoa pole kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa Ndungulile alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuko duniani kama ambavyo ule msemo wetu wa Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tulitoka mahali na kuna mahali tunakwenda. Sasa tulikuja kufanya nini? Kama tutarudi tulikotoka, tuko hapa kufanya nini? Mungu ametupa mission, wengine mission ya kisiasa, wengine mission ya kiuchumi, wengine mission za kiroho. Tutimize mission yetu mapema, muda ni mfupi. Asante sana.